Yes tajiri, kwa mara nyingine tena leo hii bwana nazindua mradi mpya kabisa wa viwanja. Hapa ni Chanika, manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Nakuletea viwanja hivi hapa kama unavyoona, location safi, hadi magorofa yapo hapa. Watu wamejenga vizuri, mdau wangu. Na ni kilomita moja na nusu tu kutoka main road. Kutoka lami ni kilomita moja na nusu kufika hapa Chanika nguvu kazi. Bwana hivi viwanja vinakuja kwako kwa thamani ya shilingi milioni 3,700,000. Milioni 3,700,000. Ukinunua viwanja zaidi ya viwili, basi utapata punguzo kidogo. Mdau wangu, kama unavyoona, viwanja hivi hapa vimezungukwa na huduma zote za kijamii. Umeme upo hapa site, maji yapo hapa site. Bana, hivi viwanja kama nilivyokuambia viko kwenye location nzuri kabisa. Y2Y.